uongozi mpaka saa hii tungaliki tuna maintainire. Tunakamata nani yote likiwaza mnaiwa hapa. Wanaiwa pale watu wakisoma wanapata soma hapa ni mwesu. Mtu asidanganye watu na tutapikana na M23 jusqu'à notre sacrifice suprême. Hatuta lâché hii bataille. Nous sommes prêts à mourir à cause de notre nation. Hatuene kuacha hii eneo juu ya kusema c'est nous chez nous d'ailleurs. Hapa ni kwetu na hatutaenda fazi, tutapigana na adui hata na kuya tutapigana naye na nusu yetuko na tutapigana naye. Nusema nous sommes prêts. Naona bazalendo ndio wale niko pale. Iko tayari, raison des patriotes résistants congolais iko tayari. Kwa kupigana ndani ya hii deuxième première zone B. Tuko tayari kwa kupigana kwa muda wote, hatuna shaka, tuko na silaha kwa mkono, tutapigana kwa muda ajayo yoyote. Adui akakuya tutapigana naye. Na population kwe calme, wazidi wa kuomba, wazidi kutuombea. Na wapolitisi wazidi kufanya politiki, metuna tutajikaza, Mnyarwanda, huyu mtu ambaye hakutahiriwa, hata kamata hii nchi yetu kwa bure ya kara. Mtu hakutahiriwa, hata kamata, mtu mwenye hakutahiriwa, hata kamata hii nchi. Wale waisiwe likonsi, hata kamata hii nchi, hii ni nchi ya mababu yetu. Batatetu ndio wali tuachiaka hii nchi, nous sommes déterminés. Avec courage. Mwana mboka? Yeah. Mwana mboka? Yeah. Ok, mafuso. Mwana mwesu. Mie niko mweso, nikuwaza alo yiku chukua ngapi? Hii, tuko hapa ni 12h, tuko na 12h45. Mweso, nikuwaza tunafungia kule mwongozi, mpaka saa hii tungaliki tunamaintainire.